Mambo. Eldoret hoye. Happy New Year. Sisi tumeshukuru sana kufika hapa kwa mdosi nyumbani kwa kijiji. Na rais umefanya nzuri sana kuanzia kazi ya 2024 hapa nyumbani. Because charity begins at an east or west home is. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa na rais kuanzisha kazi ya Kenya hapa nyumbani. Na tunajivunia kwa sababu ni kazi ya maana ya kutafutia vijana ajira. Na kupanga akina mama wapate pahali ya kuuzia mali yao wakiwa hawana shida. Na kwa hivyo sisi tunafurahi sana. Watu ya Eldoret, nitoe shukurani kwenu kwa kumpigia huyu rais wangu kura na mimi mkatuokoa, tulikuwa na shida mingi. Mimi nataka niseme asante sana. Na nyinyi mnajua, unajua watu wanaongea mambo mingi, mimi ndio nakaa na rais pale. Huyu mungwana, huyu mtoto wenu ni mtu ya bidii. Kila siku saa 11 asubuhi ako ofisini. Anasukuma kazi mpaka saa 4 usiku. Na ndio Kenya imeanza kusonga. Unajua ni watu tu wanajifanya wajui. Mimi nilisema pale Kasarani siku ya kuapishwa. Wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tumekuta store hakuna kitu. Hata panya wamepotea, hakuna kitu ya kukula. Nikasema Kenya imefilisika. Hii Kenya karibu ipigiwe kengele. Sisi tumekuta uchumi wetu ni kama mgonjwa alikuwa kwa ICU. Na unajua mgonjwa akiwa kwa ICU amewekwa mashini kwa kila kiungo ya mwili. Figo iko na mashini, roho iko na mashini, maini iko mashini. Sasa mgonjwa anaweza toka ICU aende nyumbani siku hiyo? Anaweza enda? Sasa huyu rais ameunda, tumetoa mgonjwa wa ICU ameenda HDU. Amekaa kwa HDU, ametoka, sasa hako kwa ward. Ako tayari kwenda nyumbani. Sasa si mgonjwa ataenda nyumbani? Hata akienda nyumbani ataenda dawa ya asubuhi saa 7 na jioni. Si inakuwa kama namna hiyo? Akimeza meza anaambiwa wachana na saa 7, meza ya asubuhi na ya jio. Baada ya kumeza meza anaambiwa wachana na madawa, aenda kwa shamba ukafanya nini? Kwa hivyo tunataka kuambia wale hawa walijaribu kumsimamisha huyu rais, walikuwa wameapa hata kuwa rais wa Kenya. Lakini Mwenyezi Mungu na nyinyi mkaamua ya kwamba atakuwa rais wa Kenya. Sasa walikuwa wanasema vile walivilisisha Kenya, hata faulu Kenya itapigiwa kengele. Rais ameng'ang'ana, uchumi wa Kenya umerudi, Kenya imeshimika. Dio sasa wamepanga jama ya kutumia kotini kutatiza na kusabaratisha mipango ya rais wetu. Lakini rais, tunataka kukuuliza kwa heshima, wewe usitishwe. Wenye kukuandika kazi matajiri yako ni hawa. Si ni nyinyi? Yeye aliandikwa kotini? Ni jaji walimuandika kazi? Wenye kumuandika rais kazi ni nani? Munasema aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Mungari muko kwa ile chama yetu? Chama gani? Harambe! Harambe! Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.